kwa msitu mnafanya nini? Mnafanya nini kwa msitu? Kwa msitu? Biashara gani kwa msitu? Wewe ni askari ndio maana unanifanyia hivi. Juu hiyo hii gari ulipewa ndio ununue huko unanidalilisha hivi. Watoto wangu wanaganja sababu yako. Wewe utaraniwa na familia yako wewe. Naweza kukutandika wewe kwanza wewe. Naweza kukutandika makofi. Wanaweza kukupiga makofi. Unafanyia hivi sasa. Ni rafiki yangu. Mama yuko Mambia kiende. Naka atosheki na wewe. Ni yeye sasa ajue mara ataenda. Kwangu mimi siwezi mpataka. Kwangu naweza mkata mbaya. Anaenda kwa nani? Sasa akuja msaidie. Hata nataka nikuolee mpimbi wa pili. Wewe nini? Hii kierere yako. Wenda huko. Hii ujinga. Na afande uchunguze. Bona bimbi anatoka nje. Hii kitambi, hii kitambi. Wewe ametoka nje, umetoka na yeye. Mlitoka na yeye. Bona umejua alitoka. Ulijua alitoka. Sasa si wanasema uchunguze. Wewe unasema, ndio unasema. Niliwakuta, si niliwakuta. Nikalipa hiyo fee. Form 4 alipata sijui ni D minus. Anataka kuenda eti kuuza dawa. Unaweza kuuza dawa gani? Nimfungulie chemist. Chemist unaweza kufungulia mtu amepata D minus na anaweza fanya nini? Mimi nikizaa nikikonda, ona vile tumbo iko ndani. Sio unaongea vibaya. So unataka uende kwaka kuweke? Mimi sina uhusiano na huyo jamaa. Nimeuliza unataka uende kwaka kuweka? Mkubwa wako nilitaka anisaidie na advice. Sio nyama anasema kuna siku atujai kwanza kukula nyama kwa nyama. Unaona sasa ile mambo utaleta. Nyama utaleta unakuja na. Mimi nilikuwa nasaidia mimi. Wewe unasema tuko na yeye. Unataka nifanye wewe unajua utaharibu. Utaharibu boma mingi sana. Stress imejaa kwa kichwa. Tumefanya test saa hii ndio tunatoka hospitali tumefanya test. Wacha ikuje. Ikikuja, amesema ako ready kuenda DNA. Ndio mtoto ni wanani. Yake ni yako. Na ni mimba ya 7. Mimi nitashinda kuzaa. Mimi ni kuzaa watoto hata hujamaliza kuzaa. Namba 10. Namba 10. Tuko namba? Eh, mkubwa. 10. Watoto 10. Watoto 10. Si unajua shamba yenyewe kwetu? Kwani wewe una nakuuliza hapa wewe nakuuliza amezaliwa hapa sisi nakuuliza wewe tunarusha mambo umalize huko watoto 10 bana tulitoka hiyo era bana kulima hiyo shamba mimi ni utaenda kuwafunza na hii mshahara hao watoto ndio nataka tuzae waende kulima utawalisha na hii mshahara wewe unalima si wewe uko job nililima ndio nikakuja Nairobi Nairobi nimekuja na taabu sana wewe hata nimekutoa kwenye ujui mambo ya unajua kulipa rent. Sijui na mwanamke hata kunisomea mbele ya mkubwa wangu. Nikiongea hata kama juu umekaa kwa kiti? Hapana. Pia dada anafaa kae chini. Wewe acha kuchota na. Wewe ni mbona una huyu jamani nini huyu? Mbona unakula bibi ya mdogo wako? Tuongee huko. Sasa nani amemkula? Unahusiana na huyu jamaa? Mimi nimeona hizo messages. Amesoma messages. Nimesoma. Mbona mna delete message before? Na bado ukikunywa pombe, siangalia hapa kama hakuna kitu. Huyu mtu alitoka. Angalia mkubwa. Kama hapa hakuna pombe. Naona huyu. Hapa kuna pombe. Huyu mtu ana vitina sana. Sijui ni mtu kama ama ni Mkikuyu. Unajua amezoea. Amezoea. Unakunywa pombe? Kwani pombe ni? Wewe. Bunikuwebuki pombe ni yangu mwanene. Kuja nikunuse. Sikunywangi pombe. Kuja nikunuse. Wewe, hebu funga hiyo gari yangu. Funga hiyo gari bana. Huyu mtu nikisingizia. Huyu mtu nikisingizia ndio anaharibu maboma. Sijui anataka kunioa niwe bibi wa tatu. Kama anataka kunioa tena. Nipeleke watoto wangu kwako utalea. Shindwe shetani. Anifukuze nje utanilelea hata wewe. Wewe hata ni kama utafukuza wewe. Ana mwanaume. Utaenda. Nina bibi ya huyu. Huyu siendi juu sina mahusiano. Huyu mwenye ana. Bila leta madam. Afande. Afande. Dada madam. Afande. Wanasema ati ni uongo. Wewe afande. Anasema ni uongo. Wewe acha tu wewe afande. Sasa unaona sasa? Mwambie tu tulikuwa tunaongea vizuri. Mwambie tu ile kitu iko. Wewe mama Shiro. Mwambie venye huyu amekwambia. Wewe mama Shiro. Mwambie tu asikwambie kitu. Wewe mimi nikikuja niliwakuta 100. Walikuwa wanafanya nini kwa mbele? Mama Shiro. Tulia huyu akwambie, mtu huyu amemwambia. Hebu niambie venye wamesema. Nimeongea na mzee wako.
Suna najua mimi nakujanga kwa nyumba. Mhm. Suna najua nakuuliza na nakujanga kwa nyumba. Ushaiona mimi nikikuwa nikikwambia maneno mengine juu ya mapenzi ama nini? Hapana. Yeye akikujanga kwangu ni kama amekuwa na hiyo fulani vile umenieleza. Nimemuuliza anasema kwamba bibi yangu anamwambia itamechoka kubeba mimba. Mhm. Ili sasa alikuwa anamwambia ili tufungie hapa. Sasa mfungie hapo aje sasa kwa msitu na sasa kwa msitu. Huyu na ni best yake. Kwa msitu anakuambia. Unashikaje mtu kwa msitu? Wewe uko na watoto wangapi? Nikwambia ukuje ongelesha huyu mwenzako kwa sababu kama wapi? Huyu kama angekuja kwanza akwambie. Mshe kama wanawake. Ya. Woman to woman talk mwambie niko na shida. Alafu ushe na bwanako. Bwanako akuje kuniambia lakini siku leta bibi yangu kwa kitabu. Wewe uko na watoto ngapi? Mimi niko na watoto watatu. Na sasa huyu akona wangapi? Huyu ni wa Samba. Na hiyo ndio shida alikuwa ananielezea. Shida gani? Huyu mzee anataka watoto 10. Mbona wewe ulienda kwa msitu? Unaelezea hata kama ni 20 sina shida. Lazima tutafute mahali. Shida ya kweli watoto ama ni kuchari tunaenda kuchinja wewe. Acha kuongea vile unataka. Acha kuongea vile unataka. 10. Acha kuongea vile unataka. Pole. Ati 20. Nani anazaa? Wewe. Oa bibi mwingine basi azae. Mimi na stopia kwa hii. Enda na huyo. Aende na yeye wapi? Aribu ndo ya mwingine aende na yeye wapi? Na ye. Wapi anaenda? Anaenda wapi? Anaenda wapi? Sasa wewe afande. Nifuate ule mama ameleta shida ule. Afande. Hizi vitu kama mapata mama vile utafanya. Afande, hizi vitu tulikuwa tumemaliza kama wazee. Sasa tena tumerudisha. Si tumaliza hizi vitu. Tumesema tungoje result. Results ndio msema kweli na mimi. Lakini kwa sasa enta alafu the moment mimi nikiasatain hiyo mambo ni ukweli ama ni uongo. Mimi wewe utakaribisha huyu kama bibi wa pili kwa hiyo boma yenu. Mtu sawa tumeelewana. Siwezi kaa na yeye. Hapa na mambo ya uongo enda ni uwe na sumu. Bibi wa pili wapi? Ha? Kwenu kwa hiyo boma yenu? Hapana. Tukae na yeye aje kama bibi wa pili aje bwanake kwa nini na watoto? Anataka bwanake atosheki na wewe. Anajiongezea hapo kwa nini? Kama bwanake atosheki na wewe. Ni yeye sasa ajue mara ataenda kwangu mimi siwezi mpataka kwangu naweza mkata. Anaenda kwa nani? Sasa akuja msaidie. Hata nataka nikuolee bibi wa pili wewe. Wewe nini? Hiki yerere yako. Wenda huko. Sasa wewe unangoja nini? Mimi nifukuza na watoto 7 nipeleke. Watoto wabaki watoto wangu kuna mahali naenda watoto. Na stoki hapa. Hapa kwetu. Kwetu watoto wanabaki. Hapa naitwa stoki. Si uko na kwenda sema. Hata ulete 10 hata ulete gapi? Utoki. Sitoki, naitwa sitoki hapa. Siwezi acha watoto wangu nyuma. Suko na kwenu? Siendi kwenu. Ndio kutoka kwenu. Utatoka tu nje uende kwa msitu kujidanganya lakini utakuwa wapi? Sasa tunafanya? Si. Sasa hizi ni mambo gani ba? Mkubwa. Sisi tume. Uende uamue tu uende peleke hii mambo. Tumemalizana. Hii mambo. Wewe ulikuwa umesema aje? Si ulikuwa umesema unataka kuongea nao. Na sisi tumeongea, hii mambo ina. Tumemalizana na bibi yako lazima uongee na huyo. Sisi tumesema tungoje DNA. Hakuna mimi hata no, na hiyo mimba mnasema mimi hata sijui. Na kama unasema hivyo nini? Ni maneno ya. Nimesema tena sasa. Tumesema tungoje. Sisi tumeenda test. Unaenda unaniachia nani? Heli hata niende sasa. Unaenda wote. Unaniachia nani? Afande wacha hii mambo tumalize. Nipande gari niende kwetu. Unless tumalize. Uache kazi hapa. Tuende kwa nyumba. Uache kazi afande. Kazi si kuzaliwa na kazi. Hapana. Tutafanya kazi nyingine hata kwa. Kazi ya serikali huwezi acha hivyo. Madam umesikia? Mimi utainama na hii tumbo yako nani? Tumbo ni yangu hii ni kukula vizuri. Uwezi rima. Kila mtu ako na tumbo. Bidii hii ujinga. Na afande uchunguze mbona bimbi anatoka nje. Hii kitambi, Wewe umetoka nje, umetoka na yeye. Mlitoka na yeye, mbona umejua alitoka? Ulijua alitoka. Sasa si wanasema tu. Ndio unasema. Niliwakuta. Wewe ndio wakujua wale wenye wanatoka, wale wenye wako na mashida, unakuja kuwaelezea kwa. Sasa nisipewe. Wewe unajua yao. Mimi niko huko kuwaelezea. Mbona wewe usemi wenye wewe ulikuwa ufanye? Mimi niko na watoto watatu na niko. Na si tumefunga? Umefunga na nani? Pia unataka kupata watoto? Neno. Nimeona I think na mimi. The best thing inaweza fanya. Ah watu wote niwaachie hapa. Kesho niamkie headquarters. Huyu nimemwachia bibi. Huyu ni kama aweza ni kazi wakwe wawili wasaidie jamaa. Hakuna mali naenda tunaenda nayo kwa nyumba. Eh. Kesho asubuhi niingie headquarters. Tunaenda kwa nyumba. Nikiingia headquarters. Hata after all, hata niko na loan mingi sana. Hii kazi hata nikiaja hakuna kitu. Afande, wacha kusema hivyo. Hivyo tu nifanya nini? Unajua sasa mimi, kama unataka kuacha kazi, mimi usiniharibie.
Na unajua mimi ni mkubwa. Hata kama ni hata si utakuwa siku moja utakuwa wakubwa. Au kuzaliwa ukajipata mkubwa. Na sasa mbona unataka tuharibu? Mbona unataka tuharibu kazi? Kwani ndio naharibu boma za watu? Sasa mbona boma za watu zimekujia wapi na kazi? Huyu mwanamke hata nilimtoa kwao. Unajua alikuwa form. Nikalipa hiyo fee. Form 4 alipata sijui ni D minus. Anataka kuenda eti kuuza dawa. Wewe unaweza kuuza dawa gani? Nimfungulie chemist. Chemist unaweza kufungulia mtu amepata D minus na anaweza fanya nini? Umekuja kuchoma, si kuchoma ndio nasema. Ile mikakati kama ukweli. Ile mikakati yote nilikuwa nayo. Acha D sasa. Hii unakuja. Ile mikakati yote nilikuwa nayo sasa nimeachana nayo. Hakuna kitu ulikuwa nayo kuniuza. Ile mikakati yote, hakuna mikakati. Nikuzaa. Nilikuwa nimepanga. Nilikuwa nimepanga maneno. Mimi nimekuwa doki. Enda huko. Nilikuwa nimepa. Madam na usiniongeleshe hivyo mama. Sura unijua usiku na mchana unaniambia. Wewe unajiti bwanako na unamwongeleshe hivyo. Mimi sijachiti. Huyu mtu anafai kuwa anaongea hivyo. Tutaenda kupima tuone mimi. Ni kiburi yako naye. Wewe acha. Wewe acha kuacha kutoma. Unaona sio kutoka hapo. Acha ku insight. Acha ku insight bwana. Wenda huko. Wewe. Acha ku insight. Wenda huko. Sisi unaona sisi wewe sisi tumekuja ku solve bwana. Oya. Sisi tumekuja ku solve tena tumeanza ku Una insist hapo kumnagombana? Mhm. Hata watoto wangu wako. Na wenye wamenikasirisha wenye niko na machungu ndani yangu niko nimekasirika sana. Situmalize niende. Wewe mama Shiro unataka aje na huyu? Sema ukweli. Mimi huyu kama mimi wenye naona hiyo kama hii maisha kama kusaidia Saidi ni wa nini nakaa na yeye? Sifadhali anipe pesa na nifungue biashara nikae maisha yangu. Akitaka kuendelea kaa na mipango zake akae. Nikupe pesa. Unipe pesa na nijifungulie nilishe watoto. Utakuwa unatuma pesa unawaona. Na hii pesa nakutua nakutumia. 500 kwa siku. 500 inasaidia nini? Kwa siku ni unafaa unanitumia pesa. Bwana gari kama hii unatumia bibi yako shaka. Sasa na si ufanye. Na hata sukari pia kaka yezi nunua. Fanya mahesabu yako vizuri. Weka mahesabu vizuri. Mimi mahesabu yangu nikiweka nitaka karibu 3,000-4,000. Ya nini? Hai mambo tuende tumalizie nyumbani. Umesema aje? Tunasema unanisukuma na huko atinienda kuwa bibi yako. Wewe unaitikia zile vitu unaambiwa. Unakuja unasikia wapi? Madam. Akuje wapi? Kwa nani anakuja? Kwangu anakuja kufanya nini kwangu? Ndio mnaniharibia nyumbani. Na kuharibia wewe kama ungetoka na mwanamume wenyewe ungeharibiwa. Wewe umepatikana na maraja kuongea tukiongea umepatikana na makosa. Kwani unaniona aje? Afande si maneno tu. Wewe na nikiongea na hivyo ndio unataka mpaka uongee kwangu nitawanya kwangu vile naongea. Afande. Kwangu mimi kwangu I am the king. Hata una sasa hata ukiniacha. Lakini si pia mtu usikiza bibi hata kama. Bibi namsikiza watoto 10. Hawajafika namba 10. Kwani hao wakizi? Wani wako wakizi? Namba 10 umefika? Bado. Unaenda kutangaza. Naona sasa huyu mwenye maelezo. Sasa nani atasashi wani? Mimi. Baada kuzaa 15. Kwa hii Kenya tunaishi bana. Unapea mtoto kwani mtoto wenyewe bana? Madam. Mtoto wenyewe nini? Wewe naye wenyewe yana. Wewe jamaa, si wewe uko na watoto tatu. Nini wewe unashughulika na yeye maisha ya wenyewe? Yeye ndio amepeana hiyo mimba. Amepeana ndio maana anajitetea. Unajitetea nini? Mtu ame. Kati mbibi. Huyu mtu. Huyu mavijana wa siku hizi. Ulimtoa wapi? Hata ndio na wewe huyu mtu ulitoa wapi bana? Hakuna. Unaona huyu mtu ndiye anachocha. Wewe hakuna chocha inachochwa. Wewe unaona zile mambo unaharibu hapa. Acha mchezo hapa. Mimi sasa kwa sababu hata bibi hapa unaendea imagine you can imagine that kwa sababu tena anaenda kwa rafiki yake badala hata kutafuta ya mbali kwa sababu mko na watoto wachache mko na watoto watatu mmesema mko na gari kubwa na mko na mshahara kubwa si ndio sasa huyu nimekuachia huyu nani anachia peleka sasa unaenda wapi kwa nani wewe rudi huko wewe Kwa sasa nini shida ni nini? Si mambo. Sasa hii shida ni gani mama Shiro? Mimi kule kiburi yako, mimi usijaribu kunifanya na wewe. Jaribu kuja kwangu utaona venye nitakufanya wewe. Nitakukata wewe. Wewe afande. Watu unaenda wewe na kuuliza ni wewe nimeza. Sisi mambo Unataka kuishi msituni. Mama Shiro, acha hizi mambo. Mama Shiro. Sasa hii vita imeisha. Si vita iliisha. Baki hata wewe naye hapo. Sawa. Sawa, enda. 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 Enda wapi na watoto? Enda, enda. Enda. Unaingia kwa gari ya nani? Bwanangu ameenda wapi? Kola kwa
wapi mnitafutia? Wewe hebu shuka kwa gari. Ameniwacha na watoto. Hebu shuka kwa gari yangu tafadhali. Shuka kwa gari yangu. Kola mnitafutia penya yako. Unaenda wapi? Wewe unafuata nani? Usikiange maneno wewe. Hebu shuka. Unaenda unafuata bwana wako mahali hapo. Hebu shuka. Hebu unatafuta bwana wako na huko. Enda mtafute na huko mahali. Bro, wewe nipe mic yangu. Nipe mic yangu. Ukae sasa unacheka nini? Good night. Mister, you're going to do it.